Na sasa wakati tumesikia hii kitendo, hata nilikuwa mahali kanisani, niliitwa kutoka mahali pale. Ya kwamba shemeji amekuja matanga, na hiyo matanga ilikuwa ni ndugu yake wa kumfuata kwa mgongo. Ambaye alipatikana kwa nyumba yake, amenyongwa. Na wakati alikuja na akazika vizuri akamaliza, na akakuja kuangalia nyumba yake, ilibomolewa, vitu zimechukuliwa, madirisha hakuna, mlango hakuna. In fact alikuwa analala kwa nyumba ya marehemu. After kumzika alibaki akilala kwa nyumba ya marehemu. Akaja na fundi kuangalia hiyo nyumba, arekebishe. Fundi akamwambia kwamba hiyo nyumba hawawezi kurekebisha. Waangushe, wajenge nyumba ingine. Ambapo akachukua hatua, ajenge nyumba ingine. Kwenda kuangalia akapata madirisha zake, ziko kwa watoto wa ndugu yake mkubwa. Sasa naye akachukua hatua ya kwenda police station. Akakuja na maaskari, wakachukua hizo vitu, wakapeleka police station. Sasa kurudi, ndio alipatana na hao vijana, wakamuona. Wakamukimbiza, hata akakimbia kuingia kwa nyumba ya mama mwingine, huyo mama akakataa. Akamwambia usiingie hapa. Sasa wakamfukuzana na yeye, akamuyo kijana akamchapachapa mmoja wao. Akamchapachapa, akaona ajaridhika. Akakimbia kisu, kuna mama alikuwa anakata hapo mboga, huyo mama akakatalia kisu. Akakimbia panga, hiyo ndio alikuja sasa akampata amejivuruta amepanda kwa machani chai. Hapo ndio alimpata sasa akamkata mguu na akamkata kichwa. Lakini maremu alikuwa amepanga kujenga, hata tunasikia alikuwa ameambia mtu ameenda kutafuta matofali pale kama 1800 akuja ajenge nyumba yake. Sasa tumeacha hatuna nyumba, hii imewekwa tu, hii mabati imewekwa tu. Maremu hako na anaishi na msichana wa dada yake. Dada yake alikufa, msichana sasa wa the sister. Aya, huyo msichana akona watoto watatu. Watoto hawa ni wachanga. Marehemu ndiye alikuwa anawachunga. Marehemu alikuwa na mke wa kwanza. Ndio walikuwa wameachana, lakini huyo mke wa kwanza ana watoto, watoto watatu. Hao watoto watatu mmoja ameoleka. Wawili wako, ambao mmoja ni huyo. Huyo sasa ndio first born son wa marehemu. Kuna msichana ndio huyo. Lakini msichana mwingine ameoleka. Hawa wote, huyu hana kazi, huyo hana kazi, huyo ana mtoto. Wote walikuwa wanategemea marehemu. Sasa marehemu naye alikuwa ameretire, alikuwa anafanya kazi ya security pale kwa County Council Eldoret. Retired 2021. Sasa mzigo imebaki kwa huyo mama. Huyo hatujui tuanzie wapi. Hatujui yani hiyo nyumba bila unaona ati ni nyumba inajengwa. Yeah, ndio nimeshangaa. Sasa tunaomba tu ule mtu anaweza kutusaidia hata na hema, hata na chakula, hata na fedha. Wachane hiyo pesa kwa huyo mama. School fees iko, kuna ule wa form 4, kuna ule wa form 2, kuna ule wa standard 7. Wote wanahitaji kusoma, na hao watoko hawa wanahitaji kusoma. Tafadhali tunaomba usaidizi. Na kijana yake ana kazi, hata mwenye anaweza pea tu hata kijana yake kazi pia tutashukuru. Wako kijana, wako msichana. Tunaomba tu waisani. Tafadhali watusaidie. Na hao watu vijana hao walikuwa vijana watatu. Ule alimkata alikuwa mmoja, lakini walifika hapo wote watatu wakaangalia, wawili hao wakaangalia huyo akimkata na wakarudi wakaenda kwa matanga. Walipatikana kule kwa matanga. Aya, unapoona mtu anakatwa na umenyamaza, ulichukua hatua gani? Wanatakiwa kuulizwa kule kotini, walichukua hatua gani? Kwa sababu yule anataka aji apende msiko peke yake au wengine watoke. Je, wakitoka? Na alisema mimi ni mwanamume, jela ni ya wanaume. Nitatoka tu. Huyo kumuua alisema hivyo. Nitatoka tu. Alipita hapa na hiyo panga na akaingia naye huko. Alikuta huyo mama. Akamwambia unaenda wapi? Akamwambia naenda matanga. Akamwambia andi acha kwenda kulia. Ukwenda lia huyo, nimemaliza ilikana pale. Enda lia huyo. What? Huyo mama nguvu ikamuishia akaanguka hapa chini. Kulikuwa na kijana wa hiyo boma. Ndiye alichukua pikipiki akakimbia kuchukua anko yake. Akampeleka pale hiyo hospitali iko huko. Kufanya x-ray. Wakapata ameumia sana waweze. Akamwambia peleka Kisii. Kufika Kisii hakufika hata kwa gate. Alikuwa ameaga. Sasa tunaomba tu kwa sababu hiyo kwa hao wawili kuenda pale walikuwa wote. Lakini wakasema wewe fanya tutakutoa. So unaona? Inamaanisha hata huyo waliua kwa nyumba walimuua tu. Nasikia kwa sijasoma hiyo wameandika aje. Lakini inasemekana ya kwamba walikiri ya kwamba hata hao ndio walimuua. Wakambeba kwa mmoja wao, akambeba kwa mgongo, akaenda kumlalisha kwa malazi yake. Sasa hapo ndio alipatikana kwa malazi yake mpaka hata amejipupulia. Kumaanisha yeye alinyongwa. Sasa ona wamemaliza 2 weeks time. Wamemaliza watu wawili kwa boma. Na wakitoka huko hatujui watakuja kumaliza nani, kwa sababu anasema bado wamebakisha watu wawili. Sasa tunaomba serikali, tafadhali serikali ingilia kabisa hii maneno. Watu kwa hii kijiji ni kama wameogopa hawa vijana kabisa. Na unaonekana wako na mama yao, kwa sababu mama yao kabla hao watoto wafanye hiyo kitendo alisema hapa ya kwamba
huyu anaenda kuletea Omaya anaenda kuletea watoto wangu, maaskari wawashika wanachukua mabati. Mm-hmm. Sasa kitu yenye hiko nitamutumia nyoka saba wa munyonye tamu usiku. Aya na hata hiko fika usiku, saa 11 alikuwa ameaga. Sasa usunaona, ni kama kuna mpango, kama serikali naeza kuja ichukua hiyo shamba, na iwahamisha kabisa wasionekane hii kijiji, mahali watawapeleka hatutaki kujua, lakini watoke kabisa kwa sababu wataangamiza hii familia. Mm-hmm. Tunaomba serikali itusaidie, mm-hmm, serikali isimame na sisi, mm-hmm, usike vizuri kwa sababu sisi ni watu wa Western. Mm-hmm. Watu wameogopa kufika hapa. Mm-hmm. Kwa sababu wanaona kama ni family yenyewe, mm-hmm, iko hivyo, mm-hmm, na watu wengine wakikuja hapa je itakuwa namna gani? Mm-hmm. Mimi niko security ya huyo mama. Mm-hmm. Ni sasa ndio maana unaona niko hapa. Na, naomba usaidizi. Labda pengine nikuulize, mm-hmm, wewe vile umefika hapa umeelezewa hivyo, ende ikawa au vijana wanajulikana kwa tabia ambazo si nzuri. Mm-hmm. Unafikia kwamba wa nini maybe machief wanazembea kwa kazi? Hatuwezi kusema hivyo sana, mm-hmm, lakini kitu yenye nimekuja mimi, mm-hmm, kama mgeni, mm-hmm, na niko kwa hii kijiji, mm-hmm, wanaogopa hao vijana. Wanaogopa vijana. Wanaogopa hao vijana. Mm-hmm. Kwa sababu tunaona hata marehemu alikimbia kuingia kwa nyumba ya wao mama akasema usiingie hapa. Mm-hmm. Sikumaanisha wanamuogopa. Mm-hmm. Wanaogopa hao vijana. Mm-hmm. Na hao vijana inaonekana wameangamiza watu wengi sana. Mm-hmm. Si kuzembea lakini uoga wanawaogopa. Ni uoga. Wanawaogopa. Mm-hmm. Sasa tunaye omba serikali, mm-hmm, ikuje kabisa isimame, mm-hmm, isimame kwa hii kijiji kabisa, mm-hmm, kwa sababu hao vijana watamaliza watu.